Van, unajua mimi ndaka mtu caring, mtu wa kupampa dadangu. Unaona, we are heavy machines. Anashana kitu katikati ya. Napo katikati. Tutaka kubebwa, tutaka kudekeza. Unajua mimi ndaka mtu wa kumdekeza. So, unaweza mbeba? Naweza mbeba. Mtakuja. Lazima tanibeba. Akiniangusha, X. Kwanza, he's an introvert. That's an X. Ataka ya na workout, that's an X. Tena is a mama's boy, that's an X. So maybe 4 out of 10. Ay, na mbona unanukia vizuri. Unatumia rolon gani hiyo? Unewe bishita yangu amekuja hapa kudili na chali yangu. Anataka kumdeta ama. Podri. Suko na tabia zingine za kichaka. Unashikashikaje mwanaume hata umjui. Okay, shouldn't touch. But anakam fine. No touch. It's just a compliment though. Hey, Audrey Zameni, tulia! For the record, sijapenda what you are doing there, okay? So if I was to judge, you'd be an ex for my sister. Sawa, usiende madli tena unashikashikwa na unakuja kutafuta mpenzi wako. Ayonyeshi tabia nzuri. So in other words, thank you for coming. Well, it was nice. It was quite interesting, actually. Aish, unaka physically fit, venye tu nilikuwa nataka. For financially stable, to take care of our girl. Well, it depends on what you define stable. Mm-hmm. Stable like financially, maybe let's say, are you focused in life? Well, I have a vision. Hey, visionary. Ebu kwanza hold a minute. First, landlord hajui vision. Makeupia Rosanna na upkeep pia na kuvaa pia haijui vision. Because nimesema I'm into fashion creativity. Still niko na ile entrepreneurial mind. Because at the same time nauza, I have a line of eyewear na watches. Oh, wow. So that's something on the side. But at the same time nafanya photography, nafanya. So there are many streams of income I'm trying to create with time. Saa itakuwaje? Yani unabamba madem hadi best yangu sahi anakudai. Hey, ama umenoki mtu yote hapa itakuwaje? How were you surviving? Like, yeye mlikuwa mna survive aje bila kukutana and having a thing? It's not the only thing. Uh-huh. There's more to that, mazee. Watu si kila saa tu kwa jo. Yes, it's not the only thing, but exactly. Again, like I understand kile unasema, but unataka kunia kwa box fulani yenye nitasema your answer. Yeah, exactly. Na stand hapo. Hope your pizza amepatiwa, it am satisfy. You know, the way to a man's heart is through the stomach. Na mazee nimekuja kutembea mazee pizza. When nilisema acha niweke bet yangu hapo, well, I felt they were a bit interesting. So, nimepatana na yeye. Well, nikimuona, wakati nilimuona first, not exactly my type. But nikajilazimisha, nikasema juu sana nishaweka bet yangu, acha isikunywe maji. Kachukua dem, kaingia kwa gari. Conversation ilikuwa normal, actually it was so natural. So tunaenda wapi? So we're going somewhere special. But I was not happy at juu amenipick. Wajibu wetu bado hatujautimiza. Lazima tuwafuate moja kwa moja mpaka date. Wale walikuwa na ku. Huko niambia walifanya nini? Mnafanana tu mzee. Tunafanana nini? Ah, wow. Kuna mko na Kausley Queen fulani. Kausley Queen. Hiyo ni insult. Umekosa kitu cha kusema unite Slay Queen. Unajua Slay Queen anakuaje? Unajua Slay Queen anakuwa gaza? Mimi siwatambui juu, I'm not one. We ni mmoja wao sasa wanakuwa gaza. Mimi ni mmoja wao. Okay. Hivyo ndio umejidefine. Wewe ndio umejidefine. Well, I'm just being honest, maze. You're not interesting. Kabisa totally. Hauko interesting kabisa. Hakuna kitu ya kuongea hapa. Connect kabisa. Totally. Mko fani by the way. Ate? Mko fani. Kulu mibwela. Nasema una kafani. Na kafani? Jue nini? Okay. Makeup ama? Tasei makeup. So mesema umeboya katela. Zai na kafani. But kusema tu kweli, hii conversation yango inabo.
Okay, sawa. Nini uliambia marafiki zangu, unataka nini? Mabeshto wako? Mm-hmm. Nazara zijua mabeshto wako. Jesus Christ. Eh. Sema sikuwa mesamu diet wewe. Apenda dish. Kama hata hizi, kusikia utashiba naweza kuongeza hizi. Na serious note? Yani kwa serious? Oh. Sio diet. Itakusaidia. Ino itakusaidia sana. Na kukula mingi imaanishi atisikia. Imalize utambi. Ama ni kuongeza. We? Hapa? Tatunia just kiti. Kuwa done. Siyabu seme huko, unachimbia tu leo lafu unaenda mtaa.